Karibu mzee, nataka kuona daktari. Mimi ndio niko. Kwani daktari siku hizi ni wadogo aje? Tuko hapa kwa ajili yenu. Anyway, kijana, shida yangu utawezana kweli? Shida ya leo ni gani? Machine. Machine? Machine gani? Transformer. Transformer? Acha kuongeza volume. Hata sijaanza kushout. Ni vile sikuelewi. Ndio maana nilikuwa nataka daktari mwingine. Nipeleke na I mean nieleweshe. Tumbo changu ni kaput. Betri liisha, like GCS ni 3. Sasa, hiyo ni nini? Aisimami kabisa? Exactly. Disappointment after disappointment. Mechi zote ama only home matches? Eti? Achana nae. Ukona shida sukari? Eee. Ukona miaka mingapi? Oh, unataka kuniambia, oh, maile zimeenda. Mitafutia daktari mwingine.